nakumbuka kwamba katika kitabu cha Romi 14 mstari wa 8 Biblia inasema kwamba kama tutaishi, tutaishi kwa sababu ya Kristo. Na kama tutafa, tutakufa kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu sisi ni wa Kristo. Mama aliishi kwa sababu ya Kristo. Mama amekufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu yeye ni wa Kristo. Nataka niwaombe kumrelease aende vizuri. Vile tumesikia hapa, mama tayari chitanzi mpendo sinewe. Ama namna gani? Mwisho nikimalizia, tangu kwa bunge. Na tukaenda pale sasa. Mimi sijaenda katika mkutano ya hadhara. Kwa sababu, sikitaka niongee haya maneno, nikae ni kama ilikuwa fitina. Ama namna gani? Na kwa hivyo nisipoongea hii maneno hapa, utanielewa. Ama namna gani? Lakini, ni kusema, wazungu wanasema, even strength must give way to wisdom. Even strength must give way to what? To wisdom. Kwa hivyo mkiona yule jamaa, umwambie hata kama anajisikia hapo na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy. Founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning.